Kwa majina naitwa Joyce Peter. Kwa majina naitwa Amina Ali. Nasoma kidato cha pili A. Nasoma kidato cha kwanza A. Shule ya sekondari Mongola. Mimi ni mnufaika wa programu ya Right to be a Girl. Ninashukuru TAI. Wamekuja, wametuletea vitu vingi ambavyo vitatusaidia katika masomo. Naamini nitafikia ndoto zangu na nitasoma kwa bidii. Pia tutafaulu katika mitihani yetu na pia tunawashukuru sana kwa vifaa mlivyotuletea leo. Mundo pamoja na taasisi ya TAI yote, Mungu awabariki sana.